Marekani imeionya Israel kwamba iko katika hatari ya kufutiwa baadhi ya misaada ya kijeshi ikiwa haitaruhusu misaada zaidi ya kibinadamu kuingia Gaza ndani ya siku 30. Onyo hilo limetolewa katika barua iliyotiwa saini na maafisa wawili wakuu katika serikali ya Rais Joe Biden, yaani waziri wa mambo ya nje Anton Blinken na waziri wa ulinzi Lloyd Austin. Zaidi na Martha Saranga. Hilo ndilo onyo kali zaidi kwa Israel kutolewa na mshirika wake mkuu wakati huu kuhusu mzozo unaoendelea. Barua hiyo inahusu wasiwasi mkubwa ambao Israel imeukanusha au kuzuia karibu 90% ya misaada ya kibinadamu kati ya kaskazini na kusini mwa Gaza mwezi uliopita. Mkuu wa shirika la mpango wa chakula duniani WFP katika eneo la Palestina linalodhibitiwa kimabavu, Antoine Renard, amesema hali ni mbaya huko. It's a constant peak emergency. Ni hali ya dharura ya mara kwa mara. Ukiangalia kile kinachoendelea kwa sasa kaskazini mwa Gaza, ni kama kumerudi Oktoba 2023. Kila siku ni mapambano ya kuhakikisha kwamba tunaweza kutoa msaada wetu. Tunakabiliana na changamoto ya kuvuka upande wa pili, lakini pia tunahakikisha tusumbuliwi na mabomu, kwa sababu kwa sasa ndivyo inavyofanyika katika maghala yetu. Si kwa kukusudia, lakini ukweli ni kwamba washirika wetu, bidhaa zetu ziko katika eneo ambalo lina mapigano makali. Hakuna bidhaa za kibiashara zinazofika kaskazini mwa Gaza. Wanategemea tu usaidizi wa kibinadamu. Tangu mwanzoni mwa Oktoba hakuna chakula chetu kilichoweza kuingia. Only fresh food that they have. Kwa upande wake, msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Stefan Dujarric aliyekuwa akizungumza na waandishi wa habari amesema hali ya kaskazini mwa Gaza ni mbaya. Our colleagues from the Office of the Coordination of Humanitarian Affairs. Wenzetu kutoka ofisi ya kuratibu masuala ya kibinadamu, OCHA, wameonya kwamba hali ya kibinadamu kaskazini mwa nchi hiyo ni janga, kwani operations za kijeshi za Israel zinaongezeka na hivyo kuhatarisha pakubwa upatikanaji wa huduma. Washirika wetu wa afya wameonya kuwa ni hospitali tatu tu katika jimbo la kaskazini mwa Gaza ndizo zinazofanya kazi na ni za kiwango cha chini. Vitu hivi vina uhaba mkubwa wa mafuta, damu, vifaa tiba na dawa mbalimbali. Takriban wagonjwa 285 wamesalia katika hospitali hizi, wakati huu shughuli za kijeshi zikiendelea nje ya kuta za hospitali hizi. Siku ya Jumatatu, jeshi la Israel linalohusika na kusimamia vivuko vya Gaza lilisema malori 30 yaliyokuwa yamebeba msaada kutoka shirika la mpango wa chakula duniani yaliingia kaskazini mwa Gaza kupitia kivuko cha Erez.